الحمد لله الحمد لله الذي جمع في الأصلين ومعادلهما الثالث علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم أما بعد فيا رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد يقوم حميد من يزمه سبحانه وتعالى يقوم تكريه من أمان امتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم tunaendelea kukumbushana kama ada yetu masuala mbalimbali katika dini yetu na kwa siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukisomeana masuala yanayoungana na kuambatana na mabadiliko za hali katika zama ambao kwa jina la fiqhu tahawulat fiqhu tahawulat fahamu wa mabadiliko mabadiliko za hali kwenye zama tofauti. Alhamdulillah tumepata kujua kwa uchache wake nini makusudio ya somo kama hilo. Kwa hiyo tumefikia mahala tukawa tunaelezana mafhumu fiqhu tahawulat. Katika hilo tukaona kwamba kuna kipengele kinachozungumzia umuhimu wa ilmu kama hii na faida ya ilmu kama hii kwa sababu makusudio makubwa kujua hii ilmu bil alamati saa al ilmu bi alamati saa lengo kubwa ni jamu al umma wa raf'u wa'yi al khasa wal amma ndio makusudio kukusanya umma kuwa kitu kimoja na kunyanyua ufahamu uliokuwa madhubuti kwa wote na kwa mtu mmoja mmoja ndio makusudio. Tulikuwa tumesimama kwenye hadithi ambayo inaozungumzia au inaosisitiza kutendea kazi yale tunayojifunza ambayo akatuambia kwamba kutenda ndio jambo kubwa sana kuliko kufanya maongezi na mazungumzo na vitu vingine ambavyo vinatupotezea mambo mengi ya faida kama ilivyokuwa wakati wetu na zama zetu hizi. Na kwa nini akasema hivi kwamba hii hadithi ambayo inafundisha mubadara bil amali kufanya haraka kwenda mbio kwa ajili ya kutenda matendo mema kwa sababu yusta'adhu min anil amali saliha fi akhir zamani bil jadal wal muhajaja wal baghi wa ma tarattaba alayha min awamili an niza' was sura wal ikhtilaf al mudhi ila harb wal qital. Akatutanabaisha kwamba kwa nini zama hizo tukatushike sana kutenda na kuliko theory kuleta maneno na migongano, kwa sababu anasema kwa hadithi ya mtume kwamba itafika zama atakayetenda walau moja ya sehemu ya kumi atakayetenda moja ya sehemu ya kumi, man amila minkum bi ushri ma umira bih faqad naja, atakuwa huyo amekuja atakuwa ameongoka amenusurika. Kwa sababu gani? Kwa sababu zama hizo ni ugumu kutenda, bali ni wingi kuzungumza. Kila mmoja atakaonyesha mimi nimesoma, kila mmoja atakaonyesha mimi nimefahamu. Kwa hiyo inakuwa maisha yetu ni mijadala na mahoja na nini, lakini utendaji uko mchache. Tukasomea na hadithi pia inayosema kwamba kipindi hicho itakuwa zamanu kathiru ulamahu qalilu ulamahu kathiru khutabahu, kwamba zitakuja zama ni wengi sana wanaohutubia wanaotoa lecture tu, lakini wachache wanachuoni. Kwa nini? Kwa sababu wanachuoni huwa wanatenda,
Kondomana kutambia mtu msamu kwa iruaya kama hii, tujitahidi huwa tunatenda kwa sababu itakuja zamani watu watabadilisha matendo, yusta'adhu anil amali saliha, kutabadilishwa, kutawekwa iudhu, kutafanya mbadala yale matendo mema kwa mambo ya nini? Kwa mambo ya mijadala, kwa mambo ya mahoja hoja kutena, mambo ya uovu. Na neo utaratabu na hayo katika nizaa, mambo ugomvi, siraa na mingineyo mengi. Hiyo ilikuwa ni hadithi inayotusitia sisi katika nini? Katika mambo ya amali. Ili tusije tuka asubuhi tuko waumini, jioni tuko makafiri, au asubuhi makafiri, jioni waumini. Kwa hadithi tulisoma wiki iliyopita. Leo tukiendelea na hadithi ya pili ya kutuonyeshea kwamba umuhimu wa kutenda wakati kama huu na sio kuongea sana, ni hadithi ambayo iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi na wengineo katika vitabu vya hadithi kwa isnadi sahih. Kwa Mtume SAW anasema, badiru bil amali sab'an, fanyeni haraka kutenda haya mambo saba. Badiru sab'an bil amali, taakhir wa taqdim, badiru bil amali sab'an, fanyeni haraka kuyatenda haya mambo saba, kuyafanyia amali haya mambo saba. Ukiwa kinyume ya hivyo, maana yake utakuwa umepata hasara. Ni vipi? Tunakaendea kwenye hadithi yetu kusema, hal tantadhiruna illa faqran munsian, je, mnasubiri nyinyi kujieni ufakiri wenye kusauzisha, au ghinan mutghian, au ukwasi uweza, maana yake utajiri, mutghian wenye kuleta uovu na kibri, ndio mnaosubiria huo? Msiotenda mkatenda mambo mazuri, au maradhan mufsidan, au mnasubiria maradhi yenye kuharibu kiwiliwili cha mtu, yenye kuharibu moyo wa mtu? Jambo la ngapi hilo? La tatu. Au haraman mufannidan, au utu uzima ambao wenye kukosesha kutenda, au utu uzima wenye kumaliza, manake mtu kwa mtu mzima huwezi kufanya jambo. Jambo la tano, au mautan mujhizan, au mauti ambayo yenye kuandawa, yenye kuandaliwa. Jambo la sita, au dajjal, au mnamsubiria dajjal, dajjal muongo mno, mdanganyifu mno, ndio mnamsubiria huyo aje? Hadithi kaendelea hapa kwa kusema, fa ikakafali al-aqiba fa sharru ghaibi yuntadhar, kwani huyo dajjal ndio shari ya jambo ambalo litakokuja baadaye linaosubiriwa, ndio shari ya jambo litakokuja baadaye au lisiojulikana, yani lisiotambulikana mbinu zake, yuntadhar, linasubiriwa. Kwa nini mnasubiri hivyo msiotenda? La saba, au saa, au mnasubiria kiyama. Wasaatu adha wa amar, tunasema kwa mwezi na kiyama ni adha, ni chenye kufezeesha, wa amar na chenye kutia uchungu, chenye kuumiza, manake hicho kiyama. Kwa sababu unaambia wewe kwa ile mtihani ulikuwa katika ile saidi wahid, kuanja mmoja, basi hata watu wataona kwa ile dhiki ya pale, bora mtu ahesabiwe ajue anaenda wapi. Kwa ile dhiki ilikuwa sasa, nyinyi mnasubiria mambo hayo, tumeyakataja mambo saba haya kutuhimiza sisi tutende, tusisubiri haya yakatufikia. Na maulama wameelezea hadithi kama hiyo kwamba kwenye kutenda ndio jambo kubwa sana. Shekhe wetu katika kitabu chake hichi cha al-usus wal-muntalaqat kuelezea haya mambo akasema, akatanawala shurahu hadha alhadith, wapo wengi katika walioshereesha hadithi wameeleza hadithi kama hii kwa maana istifadha, kwa maana kubwa sana. Lakini anasema kwamba tukija
miwaqi' fiqh tahawulat, tukija katika ile uhalisia wa fiqh ya mbadiliko wa zama hizi na majambo. Tazidu almawdhu', anasema hivi, tazidu almawdhu', ile maudhui sasa au hadithi inazidi kufanyaje, jalaan wa bayana, inazidi kuwa nyeupe, yani inakuwa wazi kabisa na inakuwa bainifu. Kwa nini? Kwa sababu jambo la fiqh tahawulat ni kukutana baisha wewe upo zama gani na unaishi katika hali gani. Sasa kwa hii hadithi kuiangalia, je, wewe unasubiria hizo hali zikukute? Kwa nini usiotenda? Umebaki mijadala na mahoja na nini, haitokusaidia chochote. Na uzuri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kashatupa kaida ya kwamba da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ufanye ile jambo ambalo halikutisha kashaka, utende manake, na uache jambo linalokutia shaka shaka. Wewe usikae bado kusema tu bwana hivi ndio sahihi, hivi sio sahihi, hii inafaa, hii haifai. Wewe umetenda ipi? Lakini kwenye kutenda wanasema lisanul hal afsahu min lisanul maqal, ile hali yako ya kutenda tu itawafanya watu waathirike zaidi kuliko wewe kuwa unasema saa zote. Na ndio hizi zama sasa ukiangalia, tumekuwa tu katika mambo kama hayo. Utaona watu leo, ufakiri leo unaumiza watu mpaka mtu hataki kuabudu. Kwa maana kusema kwamba mimi hata niabudu au wangapi wameabudu hawana chochote, kwa sababu concept waliokuwa nazo hawajasoma. Wangapi leo wenye uwezo, uwezo wao ambao unawapelekea wewe na kibri, ndio mtu mbele ghina mutghian, utajiri ambao wenye kufanyaje, wenye kufanya wewe ujisahau, ufanye tughyan, ufanye uasi. Innal insana kalla innal insana yatgha ar-ra'ahu istaghna, hakika mwanadamu ni mpotofu sana kuacha kushukuru, mpotofu sana kufanya mabaya. Ar-ra'ahu istaghna, pale anapojiona kwa mimi sasa alhamdulillah mambo yangu mazuri, ughafilia kwamba mwanzo alikuwa na hali gani, lakini anaona sasa mambo yangu mazuri, anasahau na kufanya uovu ilhali anajua anakwenda kuhesabiwa. Sheikh anatuambia kwamba inna mithla hadhihi alahadithi, hadithi kama hizi tunazosoma siku zote jamani, la tahmilu tashauman, hazibebi vitisho au havibebi namna ya kuona jambo baya, ubaya kuliendea, tashauman halibebi kitu kama hicho, bali hadithi kama mfano kama hizi zina umuhimu mkubwa wa kutuwe sisi kama mtume sana, tukashifia mambo kama haya kaila natawaqa fi lkhatar, kwamba tusiingie sisi kwenye khatar. Natawaqa min alkhatar, tuwe tunajikinga kutokana nini, na khatari ambayo inaelezwa na mtume sana, walharak, na kule kuangamia. Sahabaye na upambanuzi wa hilo uko wazi ukisoma hadithi katika mazingatio, bali hizi hadithi wengi wetu wanajua, ah bwana mtume kashasema bwana itakuwa tu, wewe utafanya nini? Sio makusudio, makusudio sisi tupate nini, tupate wiqaya, kama alivyosema mwenyewe mtunzi hapo, kama hizi hadithi zinakuja kama mimbabi, alwiqaya tu khairun min ilaj, kama vile kujikinga ni bora zaidi kukufanya tiba. Ukawa kuna jambo unajikinga nalo isikupate, ndio bora zaidi kuliko kupata ukaanza kujitibia. Kwa nabii sallallahu alaihi wasallam mundhirun, mtume sana mwenye kuonya, maamurun wa maadhunun lahu min indi rabbihi, mwenye kuamrishwa na mwenye kuidhinishwa kuwaonya watu wake na kuwatahadharisha. Fa kaifa yakunu bayanu tashauman, vipi nakuwa ubainifu wake kwamba ni vitisho? Watu wengi wanafahamu hivyo au ni jambo ambalo lina maana? Hapana, hivyo sivyo inavyokusudiwa na shekhe. Hiyo anasema ni nini katika ufahamu wa wengi wanavyoelezea hizi hadithi zinazokuja katika kuelezea alamati saa. Jambo la pili, shekhe atambia annahu sallallahu alayhi wasallam yamuru al-ibad fi al-marhati allati yaquduha wa ya'tabiru an-nasu fiha bi amri risalatihi an yakuna hamuhum fi hayatihim al-amal as-salih wal mubadarati ilayhi. Kwamba hadithi kama hizi zinavyokuja, lengo kubwa ni kuhimiza waja katika marhala tofauti wanazo nazo, kwamba waende katika nini, yale yanayotia dhiki kwenye maisha yao wabadilishe kwa kuendea haraka matendo mema, kwa kuendea haraka matendo mema na kuyafanya.
na kisha akatwambia wal amalus salih, na haya matendo mema, yani amalus salih, tendo lolote jema, la yaktasiru faqat, haki haijikiti litendo jema peke yake, kwamba katika nini, ala alibadati shar'iyya, katika zile ibada tu za kisheria, tunajua kuswali, kufunga, nini zile tu zinajifunga hapo, la amalus salih. Anatwambia shekhe, bal yashmul mafhum al-amal, bali inakusanya ule ufahamu wa matendo, watendo fi shuuni diyana, katika jambo la dini, wa fi shuuni alhayati dunyawiya, na katika maisha ya kidunia pia yanachukua nafasi kama hiyo, alati la budda minha, ambayo maisha ya kidunia natwambia ndio hakuna budi kuwa nayo, kwa sababu dunia mazraatul akhirah, dunia ndio shamba la kesho. Ili tukafanikiwe kule akhira, lazima tulime hapa hapa. Sasa utalima vipi wewe na una nyenzo za kulimia? Kwa sababu una nyenzo za kulimia, ndio pale tunaposema kwamba Uislamu umekuja kutengeneza dini, imekuja kuweka sawa mambo ya ndani ya mwanadamu kila sekta, na Waislamu ndio watakuwa wa namba moja, kama vile ilivyokuwa ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lazima azishinde dini nyingine zote. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyuhirahu ala dini kulli. Kwa hiyo sema watakuwa wao washindi katika kila eneo, awaonyeshe dhahara, awaonyeshe nguvu kwenye uchumi, wawe na nguvu kwenye ilmu, wawe na nguvu kwenye mambo ya kiafya, wawe na nguvu kwenye mambo ya tabia, wawe na nguvu. Sio jambo dogo, tunakuwa dhaifu na gombana na pishana kadha kadha, la. Kwa hiyo Sheikh anatufahamisha kwamba hapa yashmul mafhum al-amal fi shu'uni diyana wa fi shu'uni al-hayat ad-dunyawiyya allati la budda minha. Haithu yushiru al-hadith, yani kwa namna inaashiria hadithi kwamba mafhumu yake ni ishara aliyotupa Mtume SAW kutokea mambo kama haya katika zama hizi, kwamba tuweze kuendana na hizi hali. Ndio akatoa fahal tantadhirun, yenye mnasubiria ukujieni nini? Ikujieni hali ambayo itakuondosheni na mpango kama hiyo. Mnasubiria nini? Ufakiri ambao wenye kukuondosheni, mkija kufakirika na kuangalia leo Waislamu tumefakirika, leo Waislamu tumefakirika kifikra, tumefakirika kiafya, tumefakirika kimali, kiutendaji, tumefakirika. Maana kuwa na kitu halafu kile kitu hakikunufaishi, maana umefakirika. Watu leo wana maghorofa, wana nini, lakini utakuta Uislamu ndio dhaifu namba moja kwenye utendaji. Kwa nini? Ndio hiyo fakra munzia, au ghinan mutghian, kwamba ule utajiri ambao wenye uasi, wenye kuacha kufanya mambo kama nazo. Sisi ni makhalifa, kila aliyokuwa na uwezo anatakiwa ajue yeye ni khalifa. Khalifa na kiongozi, na kiongozi kazi yake nini? Kuweka mambo sawa, kuleta rahma, kuleta utulivu, kuweka mipango mbele. Lakini jukumu hili atupiwa fulani na fulani, atupiwa Ustaz Khatibu, Ustaz Hassan Ali, Ustaz Abdullah, mwingineo, ni hivyo. La, ni kila mmoja katika ulimwengu kama huu anatakiwa ashike mafhumu kama hayo, kwamba tunayo kazi ya kutetea jambo la dini yetu. Tukisema dini yetu, dini haijabagua kama tulivyopewa fikra ya kubagua, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia iqra, basi someni. Madha naqra, tusome nini? Tusome ambacho bismi rabbika alladhi khalaq, kile ambacho kitatufungamanisha na Mola wetu. Sasa maisha ya dunia ili yawe sawa, lazima upate zile elimu za kidunia, ujue kulima ni vipi, ujue kuhifadhi, ujue bajeti za namna hiyo. Lakini uwezo ukasema kwamba mimi nitapata tu dunia hivi hivi tu, kwa sababu hakuna. Kwa sababu Uislamu unapigania itqan. Uislamu unapigania nini? Itqan. Itqan ndio jambo kubwa la kutufanyisha mbodi ya uzuri. Mtume sasa ukasisitiza hilo kwamba idha amila ahadukum amalan an yutqina, lazima afanye itqan, efficiency inatakiwa katika mambo. Sasa utasema nitapata pata hivi hivi, la, kuwa na ilmu ya ile jambo unataka kulipata. Ndo hapa leo unakuta hatuelewani mashekhe na wale watu ambao waki maprofesa walikuwa mambo ya kidunia, kwa sababu wamegawanywa, kwa wameona dini ni kitu mbali na dunia kitu mbali, wakati kuna umuru duniawia na umuru ukhrawia, yote yanasimamiwa na dini, yote yanasimamiwa na dini. Sasa hapa imekuwa hatuelewani,
hawa wanawadharau hawa na hawa wanaona hawa wajinga. Mashekhe wanaona wale wanaopigania kwamba kuweka mipango sawa kwenda ni wajinga, hawajui chochote. Wale nao waliokuwa hali ya juu katika maisha ya kidunia nini wanaona huku wote nini hawafai, kuna conflict hapo kati yao, kwa sababu tumebaguliwa na ili ilikuwa ni lengo makusudi lilikusudiwa kutuondosha sisi katika ile umoja wetu, kwa sababu watu wakitaka watawale vizuri wagawanye. Ndiyo kilichofanyika. Leo tunaambiwa dini yetu kwamba wewe uswali tu ufunge, mpaka inafikia pia mara nyingine tunaambiwa, lakini inabidi uwape excuse, yani manake uwape msamaha. Mtoto kwambia, oh leo bwana wewe umetangaza biashara bwana msikitini. Sasa biashara si jambo la dini, wewe bwana umefanya kadha wa kadha, yani kwa sababu mtu anazungumza jambo ameshafunga kile kwamba dini ni kuswali tu, dini ni kufunga tu, ndo dini. Basi sisi kwa amefanya Mtume SAW hayo kama ndo dini hiyo, kwa sababu Mtume kuja kuelekeza dini mnusuru mtu, kafanya biashara Mtume SAW, kachunga mbuzi Mtume SAW, kaimiza watu walime Mtume SAW. Kuna mambo mazima katika agriculture inazungumziwa na Uislamu, lakini kwa sababu Uislamu ndo tuko nyuma. Leo hii tunalia kilio kikubwa sana katika university yote, kilio kikubwa, kilio kikubwa kweli kweli. Nini? Watoto wetu kwenye levo za chuo hawawezi kufaulu mpaka wachezewe hali zao za kijinsia. Wengi wao wako namna hiyo, wako wapi wao sana na university yao, vyuo vyao vikuu ambavyo vyenye kuweka maadili. Mwalimu anajua kwamba mimi siwezi kumfikia mtoto, kwanza ile kumnyima maksi zake ni nini, ni kitu ni khiana, nimenyima haki yake, kumnyima kufahamu walile somo ile topic ni khiana. Mwenyezi Mungu atakunihesabu. Wako wapi hao? Wapo. Tunategemea ma university au vyuo vikuu vya watu wengine, watoto wanafanya hivyo. Watoto wanafanya namna hiyo bwana. Hizi hali tunazo. Utakuta mtu anafeli nini bwana, nini lecturer ananiambia nifanye kadha, sikufanya kadha, ndio maana nimefeli. Kwa hiyo tujitahidi kuzinduka Waislamu kwamba dini yetu imekusanya, dini yetu imekusanya jambo la dunia na jambo la akhira. Hii kusema kwamba nini dunia tu, dini tu, dunia na akhira tofauti, hivi ndio tunakuja. Senali kasema ni man arada dunia faalehi bil ilmi, mwenye kuitaka dunia lazima asome, arada la akhira faalehi bil ilmi, na pia lazima mwenye kutaka akhira asome. La khaira man taraka dunyahu li akhiratihi, hakuna khairu mwenye kuacha dunia yake kwa ajili ya khairu au akhiratahu li dunia, au akaiacha akhira yake kwa sababu ya dunia tu. Vyote vinatoka vende pamoja, kwa sababu sisi tukao na wasao sote maisha yetu ni nini? Ni roho na kiwiliwili, roho na kiwiliwili. Wale wenzetu wale kuanzia zina linasa hubu shahawati, wale wenzetu wakaielewa kwamba maisha yote ni hivi vitu vilivyotajwa hapa, hubu nisaa walbanini walqanatiri, wote wako fiti huko. Lakini sisi tunaongeza na roho hapo hapo, kul hal nabikum bi khairin min dhalikum. Je, anaambia nikwambie nilo kwa bora kuliko hilo ni nini? Muamini Mwenyezi Mungu, kufanya mambo kwa ajili ya kesho. Hili ndo jambo la kiroho. Wenzetu wamechukua kiwili tu ndo wapo feli, lakini wako vizuri katika mambo yao, kwa sababu wameelewa Qur'an inataka nini. Sisi yani bwi tumelala tunategemea kwamba tapata darueshi tafanya hivi, watu bwana wataka kutoa pesa zao. La, lazima tuwe na mikakati, lazima tuwe na mambo ya kutupelekea mpango yetu vizuri. Kwa haya machache tutasoma hapa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutaendelea kuelezea kwamba je, hii hadithi inaishi vipi na wakati wetu huu wa leo. Na yote ni maulama wameeleza kuzipapanua hizi hadithi na zisoma kutusaidia sisi ambao tuwezi kuondoka na ile vita ya kifikra ambayo tulopigwa, kwamba leo shekhe hafai kusoma sekula, au anasoma sekula akisoma dini atakuwa maskini, atakuwa hana maana wala nini. Hii ni fikra ambazo za upotofu zimeletwa. Dini iko sawa sawa kwa kila kitu, haina mapungufu sehemu yoyote. Kile kitabu chetu cha Qur'ani kimekusanya kila kitu. Wezungu atafikie tu ambao yastamuna alqaula fayatuna ahsana. Allah ta'ala alam. Al-Fatiha. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.